It's been a few hours since the impeachment of the Deputy President, Rigathi Gachagua, making history as the first Deputy President to be impeached in Kenya. This has elicited mixed reactions from Nakuru residents, and this is what they had to say. Na nimesikia kukasirika sana. Kwa sababu ya nini? Kwa nini wakakimbiza hii mjadala wa kuimpeach Gachagua na hata wakati tulipokuwa tunasikiza kesi kwa Senate hatukusikia makosa hata kidogo yenye amefanya. Hata wenye walikuwa wamepeleka mjadala wa kumuimpeach wakisema ati wako na ushahidi. Ushahidi tulipousikiza hakuna ushahidi wa ukweli tuliona pale. Tumeshindwa hata kuelewa ya kwamba kumbe hiki ilikuwa mipango kutoka kwa bunge la kitaifa mpaka kwa bunge la Senate. Sasa tunaambia Gachagua hata kotini hakuna haja ya kuenda pale kwa sababu hata akienda kotini pia hata kotini imepangwa hivyo hivyo. Na wa Kenya inafaa tusamehe mtu akisema amesema pole. Makosa yangu mjua kuna Mungu mbinguni mwenye atalipishanisha. Gachagua alisema pole na tulikuwa tunafaa kumpe muda ya kumsamehea. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia wa Kenya. Venye Gachagua ameenda iko sawa kabisa. Kulingana venye Senate imepitisha imesema hivi aende aende tu. Jukulingana na yeye venye alikuwa hata sijui ilikuwa aje ndiye akafika kuwa vice president. Yeye kazi yake ni kuongea tu para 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 para. Ajui hata anaongea nini? Eh? Hii kitu ya Gachagua kuondolewa kwa kiti si kitu ambaye ni genuine. Lakini upande wangu mimi binafsi nilijua pale mwanzo hata kabla wakati wa campaign mimi mwenyewe nilijua Rigathi ana maisha kwa hiyo serikali. Na sasa hata hivi, hata wengine ambaye saa hii tunawaona wako huko, tuseme watu kama waishongwa, pia hao pia nao wakaya wakiwa mekesha, juu pia hao nao wana maisha kwa hiyo serikali. Kuanzia wabunge, Senate, baka kila mtu amekamatwa, ile kitu ambacho rais anasema, hicho hicho ndio kinafanyika. Tunaangalia hata kutoka kwa financial bill. Financial bill wananchi walikuwa wameikataa, na wakatuma wawakilishi wao pale bungeni kama wabunge waende wakawakilisha kwamba tumekataa financial bill, lakini wabunge na tumbo zao walitanguliza tumbo mbele nyuma wakasema ya kwamba hii kitu wananchi wameikubali. Sisi leo hii tumesema kutoka Nakuru ya kwamba wale wabunge wa Nakuru County, wale wabunge wa mbunge wa Nakuru County na mbunge wa Nakuru East na Nakuru West, my friend, tunawangoja 2027. Hata musikalipia kuja kutuliza kiti ya ubunge hapa. Na imekuwaje ikaenda ya kwamba Gachagua aondolewe. Lisha hata ya kujiomba ya kwamba apatiwe na muda kwa sababu yeye ni mgonjwa. Na kusema ukweli na tunajiuliza aje kama sisi wananchi wa Nakuru. Kwani utu ulienda wapi? Maana Gachagua alikuwa anastahili apewe nafasi apone, alafu wakiendelea kumuipishi wawe amepata nafuu ili sasa wa muondole. Sasa hii hata ni kumumaliza kabisa. Hata ukiwa juu kuna siku utashuka, na yeye ameshuka, na kushuka kwake ni mbaya. Hata irudi hapo na hata iona kiti kama hiyo, hata MCA peke yake, hata ni hata wache MCA nyumba kumi hawezi pata. Sasa mimi nasema iko sawa, Senate wamempeleka nyumbani. My name is Kinuthia, reporting from Tawangu.